Ein Lissan im Bett, dann habe ich gebeten. Ich will die Bett im Gebet. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja. Amen. Ukulala hapo. Vita moo. Ama meba wale libak. Maluku apute ya woye. Ashata nga pagat wale libak. Anyala kama upite ho. Amen. Amen. Ame roba zane za ukshata kwenye sondo. Ana karibeko nyala kukrege nye umu. Amen. Tuwe bacho na huu basini siwe. Barle wana wapurushi tuwe. Basini siwe kohan. Wapurushi tamaye. Halleluja. Wala ushata. Wamu kwenye wamu. Amen. Aleluya. Aleluya. Yeso kimure. Aleluya. Amen. Yes. God. Indo. Mwenye. Iona mga. Uona mlegani wa ra. Uyam ona. Wamu ona. Kama nyama kama uyam lau. Kama nchwa mamu wamuja. Mare ni agizwana. Ubaba agashata umakoti. Uyamouna. Umakoti lo uonwa yindo tabwake. Umakoti uonwa kimuna wahafu. Aleluya. Inwenza ukuti. Mpeli langore. Eba jeni lgachesh. Mpute honya jesu. Umakoti agafagi ndo tiringu. Makoti ratenye mwena rini. Ngoba agatati. Kama kana makoti. Kachi. Agaitati. Kachi. Uyatatwa. Wachiwa. Amen. Uye mugelwa ena. Kwa family. Ena wa amugelwa wachiwa. Uye mugelwa. Wa amugelwa. Ukuti aso patwa. Yeno tare. Imraule. Amushi. Amen. Ibe shoga. Muna ibe shoga ya. Ese ngayo. Akwe kaya. Amen. Kungate wakadire ubone nyindo utangaiba njeni fagiri ubone mwono mwomo pute wake nyeri te wazu kuti kune nwe nye pati potol kopu kuso unalitu mwariki umune shove kokorene wonga funu wiswa pati potol kopu pati potol kopu stay kopu. Amen. Why? Hallelujah.